boss jakababa 1 hour. Mimi nataka kuambia William Samuel Ruto. Atuteki manyumba. Atuteki manyumba. Watu wanakufa. Hakuna madaktari. Wewe umekasana na mambo ya nyumba. Tuko Kenya gani hiyo? Atuko Kenya gani? Yaani mbona nakwambia anakujengea nyumba na unakufa. William Samweru, lipa madaktari, atutaki manyumba. Hiyo. Watu iko na manyumba. Watu gani wataishi kwa nyumba? Watu gani wanakufa? Muda nakwambia anasema anataka kujenga nyumba free. Na hizo ni pesa. Madaktari wayuko wanafanya maandamano. Asuguliki na hiyo. Yeye anaangalia manyumba. Kama zilikuwa nyumba za kama ni nyumba za ukweli. Angesema vizuri, wacha mambo ya nyumba, madaktari warudi kazi. Hivyo tu. Madaktari wanagoma. Amekuwa contractor. Juu ya pesa na unachukua pesa unajenga na manyumba. Ukatuambia vizuri, kuome amekubali. Jana kuome amekataa. Hakuna mara alikana William Sebritu chini. Akakubali nyumba zijengwe. Na umekasana. Ati tujengewa manyumba. Tujenge nyumba. Hizo ni biashara. Unalazimishwa. Ni business partnership. Unalazimishwa. Business partnership. Usiwacha niongee mwanaume. Unalazimishwa na nyumba. Madaktari wamegoma. Watu wanakufa. Hakuna madaktari. Juu ya pesa. Unasikia amechukua pesa, anapanda nayo miti. Miti. Amechukua pesa, anataka kujenga nayo nyumba. Yaani amechukua bilioni ya pesa. Hiyo nyumba wakina neno. Bilioni ya pesa, amepanda nayo miti. Miti. Hiyo nyumba wakina neno wataka. Miti. Miti. Na daktari wamegoma. Ati ukiongea unaweka kwa butu. Subari. Bwana wacha kweli baki ni kweli. Wakenya wanaumia. Hakuna madaktari. No, kweli semwe. Hakuna madaktari. Kweli lazima semwe. Hatutaki nyumba. Hizo pesa unataka kujenga na nyumba, jenga kweli. Aende ulipe na daktari. Warudi kazini. Ingine, nataka kuongea na governor wa Kakamega. Governor wa Kakamega. Unadanganya watu wa Kakamega. Atu umeweka mbolea. Kube unaweka mchanga. Yani unachukua pesa yako, unaenda kununua mbolea. Kumbe governor amekula pesa. Anachukua mawe, anasiaga, anaweka ndani ya gunia. Wewe umechukua pesa yako, atumenunua mbolea. Kuenda kuwekwa kwa shamba ni mawe. Na nimeona kijana mwenye alikuwa amefanya hiyo kitu, alimweka kwa butu. Rashid alimweka Rashid kwa butu. Yule aliongea ukweli. Wacheni kunyanyasa raia bwana. Kupata pesa sio kitu rahisi. Hatutaki kurudi enzi za kale. Mtu ameng'ang'ana, anachukua pesa, ananunua mbolea. Kumbe kuna mbolea, pesa imekula, pesa wamekula. Wamesiaga mawe. Governor Barasa. Unaanguza watu wa Kakamega. Na hiyo ni aibu kubwa zaidi. Governor mzima. Kuweke mawe kwa gunia, anauzia watu. Na ni mtu wa ODM. Raila Muluginga. Baba. Fukuza huo governor. Munaanguza chama yetu ya ODM. Mimi sijawa na governor. Mimi ninauzia watu mawe. Lakini ni mbolea. Hiyo tuko Kenya gani hiyo? Kono ya dhano. Tuko Kenya gani? Kono ya dhano. Unang'ang'ana, umelima. Na pesa. Unachukua pesa yako unanunua mbolea. Sasa hivi mbaka mtu wa pikipiki. Amebeba. Ndio jinga peleka kwa kuzi. Na sasa hivi unapata mbolea wameongeza, yani wameongeza bei.
Kumbe waja, ni mawe wameongeza, ni mawe. Ukisema wanafanya Kenya, wanafanya biashara. Shetani. Ati sisi yenye tulipiga kura, hatuna haki. Mungena anatunyanyasa, yani baraza anatunyanyasa na huku, Ruto anatunyanyasa na nyumba. Tuko Kenya gani hiyo? Ati ukiongea, sell. Ukiongea kwa boot. Ukiongea Subaru. Hatuna ungua bwana. Kenya gani hiyo? Madaktari mugome zaidi. Na ugome? Madaktari mugome. Na mzidi kugoma? Madaktari mugome. Na mugome kabisa. Na tunataka mugome. Mupe haki yenu. Na mugome. Si atakula pesa. Wewe kumbafu wewe. Si atakula pesa. Pesa iko. Pesa iko. Pesa inajenga nyumba inatoka wapi? Iko. Na madaktari. Pesa inajenga nyumba inatoka wapi? Wecheni kutupiva akili. Madaktari. Hata muweke bunduki imekaa hivi. Musiogope, endeni maandamano. Mupea kienyu. Hata sisi tutaungana nyinyi. Tufanye maandamano. Hivi karibuni. Tutaenda. Madaktari wanaumia. Wenye nafaa wasimiwe hii Kenya ni daktari na mwalimu. Kwa sababu ni Mungu wa pili. Daktari na mwalimu. Mungu wa pili. Unafanya daktari amekaa kwa nyumba. Saa hii mtu wako mgonjwa. Ukimpeleka hosi, hakuna daktari. Inabidi ulipe pesa mingi. Daktari